Naam, barabara, mpenzi msikilizaji, tena tumekuja kipindi hiki ni cha The People's Voice. Kabla tuanze, wacha tupate maombi kutoka kwa kaka yetu Titus Opiyo. Nasi tuombe. Asante, tuombe. Heavenly Father, we thank you for being with us. We thank you for restoring our life throughout the week until now, this day of Thursday. As we want to talk about the disaster management, may it bring help to the community and to everybody in Kenya so that they can prepare well even if it comes, Father. We thank you as the listeners who are going to be with us right now. Be with us for this humble prayer in Jesus' name. Amen. Mpenzi msikilizaji, leo hii tunataka kuongea about majanga. Majanga ni nini? Disaster management and mitigation. Mpenzi, kabla tuanze, tunataka kujua ni nini hiki haswa na mbona tuwaongelea mambo kama haya. La kwanza nataka tutofautishe. Tujue nini ni maana ya majanga. What is a disaster? According to United Nations definition, a disaster is a serious disruption of the functioning of a community or a society. Disasters involve widespread human, material, economic, or environmental impacts, which exceed the ability of the affected community or society to cope using its own resources. Yani, katika lugha ya Kiswahili, majanga haya zinahusiana na kuenea vifaa ambayo ni siniende na kinyume na vile ulimwengu unaenda, kama inaeneza binadamu, vifo ya binadamu, nyenzo, athari za kiuchumi au mazingira ambayo kisichozidi uwezo wa kujumia pahali zilizotu athirika. Kaka Titus, sasa tupeleke katika types of disasters. Fellow listeners, welcome once more. We want to talk about the disaster. Right now, we want to look on different types of disasters. Mpenzi, kama majanga mnajua, ni vitu ambazo huwa huathiri maisha ya kila binadamu ya kila siku. Sasa kuna zile huwa zinakuja kwa sababu ya tabia za binadamu, na zingine ambazo huwa zinakuja lakini zinakuja tu bila kukusudia. So we have some types of disaster. We have like natural disasters and man-made disasters. Natural disasters, we have meteorological, tropical, environmental. Then man-made disasters, we have technological, industrial accidents, security related. Mpenzi Dan, tunaweza ongea kuhusu disasters ambazo ni natural, ambazo huwa zinakuja bila kukusudia. Kama tumeongelea environmental, ambao kunaweza kuwa na earthquakes, kunaweza kuwa na floods, kunaweza kuwa na floods, mfuriko. Alafu kuna zile binadamu tu wanajitakia kama accidents, fire kwa shule ama kwa mazingira tu yoyote. Tunaweza enda mbele, ndugu yangu Adrian akituzungumzia mengine. Yes, na mpenzi msikilizaji, just what you have heard, today's topic is a really hot topic, and disaster management and mitigation is a very serious thing. Disaster does not only, as Kaka Titus has spoken about the types of disasters, it does not only mean big things happening to destroy our way of life or our surrounding, but also it captures also the small things that we might not have thought of as disasters, but they too are disasters. So, according to the types of disasters, aina ya majanga. Hakuna nchi ambayo ni kinga kutokana na majanga, ingawa mazingira magumu na maafa inayotufuatiana. Kuna aina nne kuu ya majanga, vile kaka Titus Opiyo alituambia. First,
natural disasters kama floods, earthquakes, volcanoes. Natural disasters zinaitwa pia majanga ya asili. Second, environmental disasters. We have technological and industrial accidents. Technological ni mambo ya mitambo na industrial ni mambo wale watu wanafanya katika kutengeneza haya mitambo na vitu mbalimbali ambao si kama binadamu tunatumia. Occur where these materials are used, transported or produced. Environmental disasters pia zinajulikana kama dharura za mazingira. Halafu la tatu ni complex disasters. Katika Kiswahili, complex dharura. Breakdown of authority. It is mainly politically oriented. Brings about issues such as war, which is creation of social harmony. Hakuna yani vitu havifuatani ambatani kuhusu policy, laws, za binadamu ambao tumetengeneza. Halafu la nne na mwisho ni pandemic disasters. Sudden onset of contagious diseases that affects health and disrupts services and has economic costs do affect essential services in community if most do occur. Sasa kaka Titus, katika kipindi chetu cha The People's Voice, watu wamepata kujua kuna natural disasters, environmental disasters, complex disasters and pandemic disasters. Nchi yetu kama haswa Kenya na hapa bado kuna disasters ambayo sisi kama wa Kenya hatujui, kama mafuriko for instance. Mafuriko ni natural disaster, lakini watu hawayoni kama disaster. Wanaona tu ni kama ni tu mafuriko tu, yani yezi kaleta madhara mengine. Sasa tuambie katika magonjwa kama pandemic disasters, magonjwa kama cholera, vile hapo katika ukikuwa katika village ama city ama town, mahali pale kuna maji na watu observe hygiene vizuri, unaona hii kama ulisema ni kujiletea. So unaweza katuambia how this kama pandemic disasters zinatu affect haswa kama wa Kenya? Asante ndugu Adrian. Tunajua kwamba wengi wanajua kuhusu majanga ambao zinafaa kukua zile makubwa kubwa ndazo mnasikiliza kwa radio, zingine pia mnaona kwa runinga. Lakini si lazima eti Al-Shabaab ilipue Westgate ni watu waseme ni majanga. Ni majanga zinaweza kuwa hata kutokea kwa nyumba, malaria, ugonjwa ndogo ndogo, kuku kufariki. Hayo ni majanga ambayo tunafaa kuzingatia na kuangalia vizuri, kwa sababu pia huwa zinaathiri jamii. Zinaathiri shughuli za binadamu za kila siku. Sasa magonjwa mengi huwa zinakuja, lakini sisi kama binadamu hatujui zinatuathiri sana. Ukitaka kujua ni majanga zinapofanyika kama magonjwa, watu huwa mnatumia pesa kutafuta kinga, ambayo hiyo pesa mnaweza kuwa kama mngejiprepare vizuri kungetokea na majanga aina hii. Kunaweza kuwa na stagnant waters around you, mkusanyiko wa maji tu karibu ambao zinaleta mbu ambao baadaye zinaathiri maisha ya binadamu kwa kuleta ugonjwa, madhara ya nyumbani tu ambayo ndogo ndogo. Sasa tunafaa kuzingatia kila janga kama kubwa ambayo inaathiri maisha ya binadamu ya kila siku. Asanteni ndugu Adrian. Yes, sasa katika tukishatoka hapo tunaenda tu what is disaster preparedness. Sasa tumeona majanga. Majanga ni kitu ambacho kinaweza kufanya sisi kama binadamu na mazingira yetu tuathirike kwa namna mbalimbali. Sasa tukiona hapa about now, sasa tunaangalia disaster, what is disaster preparedness, kwa vile tumejua nini ni majanga. Sasa ni kivipi tunaweza kaji eneza ili tuweze kusababisha ambapo maeneo ama vitu ambavyo itatufanya
tusiathirike kutoka na majanga mbalimbali. Kama vile tulisha sema awali. Sasa, nataka kuona, what is disaster preparedness? These are activities designed to minimize loss of life and damage. For example, by removing people and property from a threatened location and by facilitating timely and effective rescue, relief and rehabilitation. Preparedness is the main way of reducing the impact of disasters. Community-based preparedness and management should be a high priority in physical therapy practice management. Sasa hapa mpenzi sikilizaji, kama vile unavyosikia. Now, this disaster preparedness, actually, sisi kama Afrika na wa Kenya, tuna shida moja, kaka Titus. Kama ukiangalia, policies tunao mzuri sana. Measures tunao mzuri sana. Lakini implementation and enforcement of these things zinatusumbua. Sasa mpenzi msikilizaji, mambo kama haya unaweza kaenda katika county government yao, katika county government yako, katika constituency level, hata national government, unaweza ingia katika their official websites ama ulize wale watu wa experts ambao wanajua wanaelewa maneno kama haya ili wakupatie funzo zaidi na uelewe nini haswa kama mafuriko ikija ama kama bado haijakuja utahaswa unahaswa kufanya nini kama ni earthquake utapaswa kufanya nini kama ni kitu chochote ambacho kinaweza kukuathiri maisha unaweza fanya nini iwe magonjwa iwe shida iwe natural or man made vile tumesema uweze kupata njia ambalo hutaathirika kimaisha. Sasa kaka Titus, vinamo tumefika sasa hapa kufika hapa sasa. Tunataka tupumzike kiasi, tupunguze kiu, na mpenzi msikilizaji, wacha tupatane katika dakika mfupi tu. Circumstances of things I could not understand. Many times in trials, weakness blurs my vision, and my frustrations get out of hand. It's then I am reminded I've never been forsaken. I've never had to stand one test alone. As I look at all the victories, the spirit rises up in me. It's through the fire my weakness is made strong. He never promised that the cross would not get heavy, and the hill would not be hard to climb. He never offered victories without fighting, when he said help would always come in time. Just remember when you're standing in the valley of decision, and the adversary says, would not get heavy, and the hill would not be hard to climb. He never offered victories without fighting, when he said help would always come in time. Just
Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji katika The People's Voice, show ambayo ni ya kusisimua na ya kufundisha. Sasa karibu tena, tuko na mmoja wetu kaka anaitwa kaka Temba ambaye ametujoin, ni honorable member of Public Health and Catering Ministry. Na yeye pia ni msomaji ama mtaalamu wa disaster management and preparedness. Sasa mpenzi msikilizaji, tulipoona sasa tulikuwa katika preparedness. Wacha tena niwarudie, what is preparedness? Activities prior to a disaster. Examples: preparedness plans, emergency exercises, training, warning systems. Sasa tulipoona majanga ni nini na aina majanga, sasa tunaongea about ni kivipi unaweza kujiprepare, kujiweka katika hali ya kuweza usisababishe majanga kama haya ama uweke majanga kama haya isiku athiri. Kutokea hapo sasa tunataka kuongea about, tushaongea first part. So now the second phase tunataka kuongea about disaster response, disaster recovery and disaster mitigation. Mpenzi msikilizaji, mwananchi uwe mwenye nchi, mwalimu au mwanafunzi, mtoto au mfanyikazi, hiki ni kitu ambacho huwezi kukosa kupata kujua kikamilifu. Kaka Temba, welcome na tuongeleshe. Asanti sana ndugu yangu Adrian kwa kunikaribisha katika studio leo. Najua hii ni mara yangu ya kwanza hapa. Na tunaongelea majanga. Na tunajua majanga yasemi yanapokuja. Majanga ni vitu ambavyo vinatupata katika maisha yetu ya kawaida. Tunajua kuna majanga ya maji kama zile floods, kuna majanga ya moto na majanga mengine kama terrorism attacks ambazo tunakumbana nazo katika nchi yetu ya Kenya na katika maisha yetu ya kila siku. Na tunapoongelea preparedness, ni zile vitu ambavyo tunaeka ama mikakati ambayo tunaeka ili tuweze kuzuia haya majanga yanapotukumba katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, tunaweza sema tunajipanga kivipi ili kuzuia haya majanga, tuseme ya moto, ili yakitokea tuwe tayari kuyakabiliana nayo. Kuna majanga ambayo yanatupata kama hatujui katika maisha yetu ya kawaida. Tuseme majanga ya accidents. Vijana wetu wa bodaboda wameweza kupoteza maisha yao. Drivers wengi wamepoteza maisha yao. Na tunavyoona katika nchi yetu ya Kenya, kuna mikakati ambayo imewekwa na mashirika tofauti ili kukabiliana na mambo ya majanga. Kuna vile tunaambia vijana wetu, msikunywe pombe mnapoendesha magari, msikunywe pombe mnapoendesha magari ama pikipiki, kwa sababu hii ni njia moja ya kuzuia majanga. Na tunaposema majanga, najua wengi wetu tunafikiria majanga ni kitu ambayo unaweza handle peke yako pale nyumbani. Majanga ni mengi na tutaweza kuongelea kwa urefu na upana tunapoendelea na kipindi. Lakini majanga yanapotokea, wengi wetu tunachanganyikiwa ni nini tutafanya. Na hivyo ndo tunakuja na mashirika mengi ili kuweza kufunza watu ni nini ambacho watafanya wakati wamekumbwa na majanga. Kunazo trainings ambazo zimeweza kufanywa na mashirika tofauti. Kuna ile ya Red Cross, kuna ile first aid training ambayo wengi wetu tuna
ambiwa tuweze ku take part ili tuweze kujua ni nini tutafanya in case tunakumbwa na janga lolote. First aid trainings zinaletwa kwetu na Red Cross. Juzi tumepanga nyingine lakini hatuja hawaja kuja bado, na ninaweza nataka niwasii wenzetu ambao wanatusikiza kule nje ya kwamba tunapanga a first aid training ambayo tunataka kila mtu aweze kujifunza ni jinsi gani ya kuhandle na kupeana first aid in case kuna a disaster. So tunawakaribisha wote kwa hii training. Registration ni 1000 na tutaweza kukutana mostly, unaweza tembelea department ya public health ama uweze kutembelea mmoja wetu ambaye kuna mwingine hapa anaitwa Adrian, uweze kuregister kwa hii training. Asante sana. Sasa naam kaka Temba, vinambi umetuambia about disaster response. Sasa tunaenda about disaster recovery. Mpenzi msikilizaji, uwe mzee umekula chumvi miaka karne na kitu, au uwe mtoto, uwe ni mchanga zaidi ya miaka gani, majanga ni mambo ambayo yanaweza kuathiri maisha kabisa. Na sasa tunataka kujua, sasa tumetoka from disaster preparedness to disaster response. So what do we need to do in case a disaster has happened? Therefore, it calls for us to do what is known as disaster recovery. And what are these disaster recovery activities following a disaster? Examples: temporary housing, claims processing and grants, long-term medical care and counseling. Kaka Temba, tupeleke hapa, tupate kujua zaidi ya disaster recovery. Asante sana kaka Adrian. Tunapojua janga linapotokea, kuna vitu mingi sana zinakuwa zinaharibika, watu wanapoteza maisha, watu wanapata injuries, wengine hawezi tembea, kuna biashara zinaharibiwa, na watu wanakumbwa na shida mingi za kimaisha. Na hapo ndipo tunakuja na kulete mambo ya recovery, ambapo watu wanahitaji nyumba. Tuseme kwa mfano kumekuwa na earthquake, watu wamepoteza maisha, watu wamepoteza nyumba zao. Hapo ndipo watu wanakuja wanasaidiwa kujengewa nyumba. Kuna wale ambao wanapewa pesa ili waweze kujiendeleza kimaisha, na kuna wengine ambao wanaathirika kiafya. Kama kuna mambo na floods, watu wanashikwa na magonjwa ya kila aina kwa sababu vioo vinaharibiwa na maji yanachafuliwa, na kunakuwa na shida ya kiafya. Na hapo ndipo tunakuwa na medical teams ili waweze kutusaidia kwa mambo ya kiafya. Kama kukiu, kunaweza kuwa na shida ya cholera, na hapo ndipo tunahitaji medical care kwa wale ambao wameathirika. Wengi wao wanapewa chakula in case kuna emergencies kama hizi, watu wanahitaji chakula. Watu pia wanahitaji ile counseling kwa sababu ya psychological problems zenye wanapata in case kuna majanga. Na hayo ndiyo mambo ambayo yanahitaji kuzingatiwa ili tukishikwa na janga lolote, watu wanaweza kusaidiwa. Tunajua kuna majanga kati yetu mengi, na lazima tuwe tumejitayarisha sisi kama wananchi ni jinsi gani tunaweza kusaidia wenzetu wanapokumbwa na majanga ya kila aina. So recovery ni ile mikakati ambayo tunaweka in place ili kuzuia watu kuumia zaidi au kupatwa na shida mingi kuliko zile ambazo wamekumbwa na. Sasa mpenzi msikilizaji, najua unataka kujua ni wapi zaidi tunaweza kupata information, ujumbe kuhusu mambo kama haya, na ni haswa ni idara zipi au watu gani ambao wako na majukumu ya kuwezesha ili muwe na ujumbe kama hii. Sasa kaka Titus, tupeleke utuambie what are the local government responsibilities or roles, kama haswa sasa tuko na county government ambao devolution imetusaidia kama wa Kenya na haswa kama wasomi pia, ili tupate ujumbe zaidi na vile pia tunaweza kaji kupata ujumbe huo na tutumie katika maisha yetu. Sasa tuambie sasa kaka Titus. Asante sana
Ndugu Adrian, we have seen different steps to take on a disaster. We have seen how to prepare for a disaster, disaster mitigation. Mm-hmm. We have also talked on response and recovery. Mm-hmm. All this, if we follow well, it may curb disaster occurrence in our society. Fellow listeners, we know that some of the disasters are caused by man-made disasters, mm-hmm. where we have diseases, mm-hmm. some fire outbreaks. Mm-hmm. Now, how can we curb the maybe man-made disasters? Now, that one can be among us ourselves. We should maintain good hygiene, make sure where you are living, the bushes are cleared, no stagnant water, good drainage is done, and have to know your neighbors, because you can go, you can run for help where any disaster comes. Then, to the local government, we have you should know the steps to follow and the channels on disaster occurrence. You should know your clan elder, chief, DC, and the MP, MCA, and all those in your counties. Now, like on local government responsibilities, they have different plans on curbing disasters. Now, like in educating the public and training emergency personnels, where local government organizes some training on emergency occurrence, and even coming up with the personnels. When the emergency comes, you can ask for help, and you know where to find them very easily. Then ensuring that shelter and medical assistance are provided in case of disease outbreak. There are those facilities, and there is medicines and medical staff who are qualified, who can undertake maybe the occurrence of some of the diseases which are caused by maybe drinking dirty water, causing cholera, living in some environment where hygiene is low, causing mosquitoes, which bites and causes malaria. Fellow listeners, local government also should establish warning systems. So like sirens for the ambulance, when you hear a siren on the road, you know that one's ambulance and there is emergency that occurs. Also, government should come up with the systems that alert the community on any disaster. Maybe there is outbreak of fire somewhere, that you can contact or you can know on what is happening. Then local government should also come, maybe drought, you can have famine. Like a farmer prepares well when he knows that there is time, mm-hmm. for putting the seeds, yeah. in the soil, planting, mm-hmm. and harvesting. Mm-hmm. A farmer knows each and every step to take for him or her to get high yields of, mm-hmm. crops. Mm-hmm. So local government should encourage stocking of maybe food, cereals, and even supplying emergency equipment, mm-hmm. organizing places, and even making that awareness to the community as a whole. Mm-hmm. So these are the responsibilities that when local government take can curb the occurrence of some disasters, which make the
government to incur more expenses that could be used on something different, which can bring maybe income to the local government and the entire communities. Thank you very much, mm-hmm. The Guardian. Yes, and now, Kaka Titus, you have taken us through the importance and the why is the essence of local governments. In Kenya, we call them county governments. Since they've been brought closer to the door, it is the responsibility of every Kenyan, popote ulipo, chochote ufanyacho, ili upate kujuana na county yako, na serikali ya county yako, ili upate kupata mafunzo, upate kupata mambo mbalimbali kuhusu jimbo lako na kuhusu maisha yako. Now, we have already seen what is a disaster, disaster preparedness, disaster response, and disaster recovery. Now we want to go to what is disaster mitigation. Now, disaster mitigation, this disaster mitigation, these are activities designed to provide permanent protection from disasters. Not all disasters, particularly natural disasters, can be prevented, but the risk of loss of life and injury can be mitigated with good evacuation plans, environmental planning, and design standards. In January 2005, 168 governments adopted a 10-year global plan for natural disaster risk reduction called the Hyogo Framework. It offers guiding principles, priorities for action, and practical means for achieving disaster resilience for vulnerable communities, haswa in the sub-Saharan Africa, and especially in Kenya, ambapo tumeona majanga kama mafuriko, magonjwa kama cholera, ambapo haya ni vitu mara kwa mara tunapata sisi kama haswa wa Kenya. Sasa mpendwa msikilizaji, ningependa kaka Temba tupeleke zaidi katika disaster mitigation. Kwa ajili hii ni kitu muhimu sana sisi tunafaa kujipaswa kujua. Asanti sana kaka Adrian. Msikilizaji mpendwa, tunajua kwamba mambo na majanga mengi hatuwezi tukayazuia. Kuna yale ambayo tunaweza tukazuia, lakini kuna yale ambayo yanakuja yanatupata kama hatujajiandaa vile. Kwa sasa tunaposema disaster mitigation, hii ni mikakati ambayo tunaweka ili kuweza kuzuia watu kupoteza maisha, ili kuzuia watu kupata more injuries. Na hii mikakati ni ya maana sana katika the cycles of disaster management. Na tukieka kwa wakati ambao unaofaa na tuifanye kwa njia mzuri, watu wataweza kuishi maisha mazuri baadaye, kwa sababu tuna reduce injuries, tuna reduce the loss of life, na tuna reduce the loss of property. Hii mikakati ambayo tunaongelea hapa, vile ndugu Adrian alisema, kama environmental planning, tunajua katika ministry zetu za county kuna department ambayo ina deal na physical planning. Tunahakikisha kuwa nyumba ambazo tunaishi zimejengwa vizuri. Tunahakikisha kuwa plans zetu tumezieka kwa njia ambayo ni mzuri, tumeweka pesa pale ili tukikumbwa na majanga yoyote tunaweza kuihandle kwa njia mzuri, na tunaweza kuokoa maisha ya watu. Na tunawasihi wananchi wote wawe macho wakati tunapokumbwa na majanga. Lazima tukumbuke kuwa afya yetu kwanza ndio kitu cha maana. Afya yako kwanza, alafu uangalie pia afya ya mwingine pia imelindwa, ndipoza tutaweza kuzuia haya majanga. Asante sana ndugu Adi. Na mpenzi msikilizaji, na hatimaye umepata kujua na kuwa nasi katika paka sasa. Wacha tupumzike, tuchukue maji kutongoza kiu yetu kidogo, na tutarejea.
Welcome back, my dear listeners. Welcome again. And once again, we have Kaka Temba and we have Kaka Titus. Now, we would want to know about, what about our schools, our hospitals, yeah, and even our universities? Kama wasomi, ni mambo yapi tuneza kambia, especially wazazi, wapate kujua eti afya na mazingira ya watoto wao ambao wanaenda shule imechungwa. Kaka Temba. Asante sana ndugu Adrian. Na wasikilizaji wetu, kwanza kabisa ningependa kuwasii wazazi na walimu wanaotusikiza kule nje. Tunajua wanafunzi wetu wanapokuwa pale shuleni, najua kwa saa hii wanafunzi wamefunga shule, wako nyumbani, wako mikononi mwa wazazi. Lakini wanapokuwa pale shuleni, tunaweza tukasema kuwa wako katika mazingira ambayo hayapeani hatari ama hayana hatari zozote katika maisha yao. Kwanza kabisa ningependa kuwasii walimu pale shuleni, tunapokaa na wanafunzi, tuweze kuwafunza kuhusu
hii mambo ya disaster management through tunaweza waorganizea first aids ili waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kufanya wakati wamepatwa na janga. Kwanza kabisa ningependa kusii pia viongozi wa shule tuweze kuhakikisha kuwa shule zetu ziko na fire assembly points ndio wanafunzi wetu in case of any emergency wanaweza wakakimbilia pale ili tuweze kuzuia majanga mengi zaidi, na tufunze wanafunzi wetu kuhusu majanga ya kila aina ili wao watu wakubwa wakijua jinsi wanaweza kujizuia na majanga. Pale nyumbani pia kuna majanga tofauti. Kwanza kabisa tuna janga la njaa ambalo linatukumba kama inchi. Eh, hey, kweli. Ya, na najua watoto wako nyumbani na wengine wao hawana chakula, wengine wao hawapati maji safi. Ni jinsi gani tunaweza fanya? Kama sisi kama wazazi na tuweze kuleta ndani serikali yetu ya county ili iweze kutusaidia katika kilimo, tuweze kuwa na chakula cha kutosha, maji tuweze kupata maji safi, ili watoto wetu na si wenyewe tuweze kuishi kwa afya mzuri, na tuweze kukuza inchi yetu pamoja, na tuweze kuishi kwa amani. Sasa naam, vile mnavyo umesikia wanafunzi na wazazi, disaster management and preparedness si kitu rahisi, lakini haiwezi haiwezi kufanyika. Sasa tunataka kuongea about sekta nyingine, hospitali. Kwa vile vile shule ni ambapo ni one of the things that we usually know and go to. Another part ni hospitali. Katika hospitali, kaka Titus, tuambie. Asante sana ndugu Adrian. Ni ukweli hospitali tunafaa kuwa nazo kwa kila wanasema ward. Kwa sababu ni muhimu kabisa ukizingatia athari ambazo huwa zinafanyika katika jamii. Kunafaa kukua na facilities za kutosha ambazo kunafaa kukua na daktari ambao wamehitimu na ambao wanajua mengi kuhusu disasters ama janga. Mpenzi msikilizaji, kuna katika mahospitali pia kunafaa kukua na wafanyikazi ambao wamepatiwa uniform ambayo hakuwezi kuwa na contaminations. Ndugu Adrian, hizi ni vitu ambazo binadamu wanazijichukulia hivi zikuwe vitu vidogo, lakini vina athari kubwa kabisa kwa maisha ya binadamu. Kabisa, kweli kabisa. So there are some behaviors that us as a community and human beings we should leave, even abolish them. Like unapata watu wanaenda tu mahali kuna mkutano wa wanasiasa juu ya pesa tu. Pesa inawapeleka huko, ndugu Adrian. Wakisikia kuna kitu nzuri ya wenye kuchangia ni wachache sana. Lakini wakisikia kuna mahali wanafanya training ya kitu fulani, hapa waonekani. Wanasema hiyo ni hiyo ni ya watu wengine. Hiyo wachia watu wengi, watu wengine. Lakini tunafaa kujua ya kwamba majanga ambayo zinaletwa zina athari kubwa kwa maisha yetu ya kila ya kila siku. Sasa tunafaa kuenda kwa hizo trainings ambazo government wanaofa. Kuna ma NGOs pia hizo ni vitu nzuri kabisa katika maisha ya binadamu. Unapata kujua kukiwa na accident ni nini process, ni nini unafaa kufanya kwa mtu ambaye ame faint, mtu ambaye amegongwa na gari ama accident imefanyika mahali fulani. Asante sana ndugu Adrian. Naam, mpenzi msikilizaji, sasa tumepata kuona katika shuleni na haswa pia katika hospitalini. Sasa ni kama sisi wanafunzi wa chuo kikuu cha University of Eastern Africa Baraton, najua pia kuna machuo kikuu mengi siku hizi, na ninapata shukrani kwa serikali yetu kuu kwa kuwezesha sisi kuwa na shule mengi, chuo kikuu mengi katika eneo yetu pembe zote za Kenya. Sasa, what is the role of a university in terms of community engagements and training? And how can the community also participate and be part and parcel of university training programs? Kaka Temba.
Asante sana ndugu Adrian. Tunajua kuwa chuo kikuu cha Baraton tunafanya vyema kabisa ikikuja katika mambo ya kufanya kazi na community yetu. Kwa sababu hapo awali tumekuwa tukienda kule nje, kama tuseme sisi kama department yetu. Tumeenda kule Barasi, tumewawekea dustbins, and I think for now we need to add more. Nafaa tukuje na mikakati zingine mingi ili tuweze kuwapea dustbins za kutosha, na tuweze kuwafunza usafi, tuweze kufanya nao usafi, na tuweze kufikia maeneo mingine katika community yetu. Najua watu wengi kule nje wanataka kutuona tukifanya nao kazi pamoja, ndiposa wajue kweli tunajua uzuri wa kuwa na mazingira masafi. Na naomba kabisa community yetu kule nje, tukisema tunakutana leo tufanye usafi, kujeni kwa wingi, tuweze kujifunza pamoja na tuweze kusafisha mazingira yetu ili tuweze kuwa na afya njema. Na tunaomba pia tusiende tu pale nje. Tunataka tuweze kufika hata counties tofauti, tuweze kupanda miti, tuweze kusafisha, na haya yote ni maendeleo. Na mpenzi msikilizaji, ukikuwa unashangaa ni nini haswa katika community yetu kuna mali Barasi, unaweza shangaa ni nini, lakini Barasi si bali si takataka ama ni kona kingine, lakini bali ni pale wanafunzi ambao wanaishi nje na wanasoma ndani wanapata kuresign. Sasa sisi tuko katika county ya Nandi, katikati ya county ya Nandi na county ya Osengishu County, 50 kilometers from Eldoret Town and 25 kilometers from Eldoret National Airport. That is our location. Pata tena kuungana nasi katika www.ueab.ac.ke au pia katika barua ya PO Box 2500-3100 Eldoret, Kenya. Mpenzi msikilizaji, ningependa kumalizia kaka Titus utuambie mawaidha yako moja mbili, halafu kaka Temba pia tuambie mawaidha yake moja mbili. Asante sana ndugu Adrian. Thank you very much. Fellow listeners, we have talked much on disaster, where we have found that there are four major steps to be taken on the disaster management. First is disaster preparedness, where we prepare earlier before the occurrence of the disaster. Then we have the response, how we can respond to different disasters. Then recovery after disaster has happened, and now what we can do on it. Then mitigation, that is the activities that reduces the effects of the disasters. Maybe it cannot curb it all, but it just reduces the disaster that occurs in our daily lives. Now, as community, we've seen that some of the disaster, we are the ones who are causing them. But why? Because of maybe we don't know, or we are of, because of our laziness, or we don't even go to the functions or activities that are organized by the local government. Then we know that in our country Kenya we have different disasters. We have like the ones which occurred just recently, like the ones of terrorism in Westgate, you know, of Garissa, you know, some of the places where we have droughts. So all of this, when well prepared for and well planned, we can easily reduce them. So we need to as a community, we need to know each other, because now the world, it's a world where you don't know of anything which might happen. So we need to know each other, the location where it's coming from, so that we can live like sisters and even brothers. Then we have to do away with maybe deforestation and even environmental degradation, where we just cut trees aimlessly. This causes maybe can cause drought, which can have a long term disadvantage in future. Thank you, brother Adrian. Kaka Temba. Asante sana kaka Titus kwa kutueleza kuhusu haya majanga. Msikilizaji mpendwa, kwa kumalizia, ningewasi wale wote ambao muko tayari kujua mengi kuhusu mambo ya majanga, ambayo si kitendawili au nini, majanga yamo miongoni mwetu. Na ningependa kusi wote ambao wako na ile hamu ya kutaka kujua mengi waweze kujiunga nasi tunapo
enda kuconduct a first aid training ambayo tunapanga. Mnaweza kutupata, utembele department yetu ya public health ama department ya development studies. Uweze kujiregister pale, iko open kwa wanafunzi, walimu na hata wale ambao wanatusikiza kule nje, ili tuweze kujifunza mengi kuhusu mambo na majanga na jinsi tunavyoweza kuyashughulikia ili tupunguze haya mambo na kupoteza ndugu zetu ambao tungeweza kuzuia. Asanteni sana. Mimi naitwa Temba Victor, nikiwa katika idara ya public health. Sasa mpenzi msikilizaji, jipate kuungana nasi tena next week, same day, same time, every Thursday 2 to 3 p.m. This is the People's Voice. Fly, fly like an angel.